kwa nini continue. Nyanya na pineapple zinamea chini. Pineapple ikiiva ni orange, nyanya ikiiva ni red. Pineapple ikiiva ni yellow, lakini nyanya ikiiva ni red. Jibu hii. Nikwambie sasa. Skiza. Kwa nini inaitwa pia? Lakini wewe utumia nayo mtu message kama unaweza tumia simu. Skiza. Kwa nini? MJ. Simu nimenunua mpya. Kwa jini. Lakini simu ni wapi naweza kutana na watu? Tumesema na finya wapi? Contacts hapa hivi. Una scroll chini kwa names. Alafu unaandika jina huyo mtu. Unaweka okay hapa chini sasa unapita. Save. Unaipata. Nani? Na tiku mtana teka nini wani? Vinya poza hako. Nuhina wana Mja, tumesema na finya. Tumesema na finya. Contacts. Walapu una scroll chini, hapa unaandika jina huyo mtu. Mja. Lia. Una smile nini lata. Ndivu ni chini? Hata kusmile. Stand up in a robbery. Lipua jamba. Wang up. Yeah man. Oh boy. Come here, man. Come here. Da. Anya ni jamba. Ata una bago na mail. Kimana wat? Sana jana. Kame kaj kukat. Mesipinasida. Nyenye ndo kuna dogea kwa TV, kwa screen kubwa kubwa. Mbaya. Wao unasikia ni mosikia ni aje unasikia ndo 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 rep. Ngoja hapo kwa kana kale kwa kuko. Eh inaelekeza na sina babe. Nyenye ndo kuna dogea kwa TV, kwa screen kubwa kubwa manzi. Mbaya sana. Hapo ni gumi. Ba, eh na record. Mwenteka ni asikariko, natuwa baada, natuwa. Kwa mwenye gani? Ndo. Kwa mwenye gani? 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 Kw
Man, hii ni intro tu. Shanza, shanza kwa. Hii ni intro tu. Kwa hiyo, ni mweza sawani. Sikia, sikia. Sikia, mwaka vengi. Hii ni wimbo inatisha. Kastuka hini na wimbo. Ini kwa vile patu. Nakanga hii. Ini kwa vile lenga tu. Kwa vile patu. Ini kwa vile mwanzo kabisa. Ni mwanzo? Kwa nisikona za mwanzo? Ningine nimekunywa tu na maji sana. Ningine unaosha na meno. Ina mkunywa na maji kalenda hapo. Sasa siko kwa sababu unakunywa maji chafu. Chafu gani? Kani ni mdudu. Ningine unaosha na meno. Ni chafu. Ina mkunywa na maji kalenda hapo. Sasa siko kwa sababu unakunywa maji chafu. Kaza kwa nini? Ajira hizo ajira. Bro, ni hizo niko na chukura kumkujenga. Nimesha last week na nikakurudishia last week. Kurudishia anga hiyo last week, kwani umesahau tena? Ngoja ngoja kuni. Kwa mimi nikurudishia hiyo pesa last week. Nilikopesha last week. Ni Mungu alali mo. Ni Mungu alali. Afrika kurudishia kwa hiyo bado last week. Tuko na. Pia chief. Oya oya. Mse ni simu hapa hivi. Kwa nini? Nisiko kijana alikuwa anapiga nini hapa hivi? Alikuwa anapiga ndo. Ndo. Ndo sikiza story bro. Ah, ya ndo. Ya ya kama tuna sokea game zile kanya ka. Anda. Akaya ka anda the gym bro. Ya ya kama tuna sokea game zile kanya ka. Ndio. Doroko yu raia. Nama raia kapapi wako? Kofi. Kokoto. Oh, kambia kokoto. Sayo Doroko yu raia. Nama raia kapapi wako? Kofi. Kokoto. Ah, nama. Kokoto. Ini kali sudah kepikir sa. Kota kwa kidu. Ile katikati ya mayai na yeye sasa raia ukikashika hii gamba acha apigwe manguzi. Acha apigwe manguzi. Manguzi. Acha apigwe manguzi. Hii gamba. Acha apigwe manguzi. Manguzi. Acha apigwe manguzi. Manguzi.